Mpenzi mtazamaji na mjasiriamali mwenzangu, kama jinsi ambavyo unavyotazama na kama jinsi ambavyo unavyoona, shambani pananoga, shambani panavutia, shambani pana faida na mafanikio. Yoyote yule ambaye aliyeamua kuwekeza katika shamba, katika kilimo, huyo mtu mafanikio yake huwa ni makubwa. Na asilimia nyingi ya watu sasa hivi wanafanikiwa kwa njia ya kuwekeza katika kilimo. Watu wengi sasa hivi wanafanikiwa kwa sababu ya kuwekeza katika mazao. Uwekezaji wa zao la nyanya ni uwekezaji bora sana. Asilimia kubwa ya watu ambao walioingia katika kilimo cha nyanya kwa akili wamefanikiwa katika maisha yao, tena wamewini kwa kiasi kikubwa. Hao watu sasa hivi wengi wao wamejenga mijengo na kuwa na biashara kubwa kutokana tu na zao la nyanya. Zao la nyanya lina faida tena kubwa sana tu, zaidi ya vile ambavyo wewe unavyofikiri, zaidi ya vile ambavyo wewe unavyolichukulia zao la nyanya. Zao la nyanya faida zake ni kubwa mno. Zao la nyanya lina faida ambayo sio kuwa ya kawaida, lakini asilimia kubwa ya watu wengi ambao wasiojua ubora na umuhimu wa hili zao, wasiojua umuhimu na faida ya hili zao, huwa wanajichukulia kawaida, tena wanaichukulia kawaida sana. Lakini nataka nikwambie hivi, mpenzi mtazamaji, hili zao sio la kuchukulia kawaida. Faida za hili zao ni kubwa sana. Faida za hili zao ni kubwa mno, kiasi kwamba ni aina ya mazao machache sana ambayo yanaweza yakaendana na zao la nyanya. Ni mazao machache sana endapo ukilima kwa kutumia akili yako vizuri na kwa kusoma vipindi na nyakati. Unaweza kujikuta unalima awamu moja tu na ukajikuta umeusahau umaskini, ukajikuta umeondokana na swala zima la kuwa ombaomba, ukajikuta umefanikiwa kwenye maisha yako na kupata mtaji uliokuwa mkubwa, ukakuwezesha kufanya mambo mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo kijana, ondokana na swala zima la kukaa mjini. Unakaa mjini pana nini ikiwa hauna kitu cha kufanya? Acha kijana kukaa gidhembe. Mwisho wa siku usije ukaja kupata tamaa ya mali za watu waliohangaika kwa akili yao na kwa nguvu zao kwa ajili ya kuzitafuta hizo mali. Mwisho wa siku ukajikuta umewaka tamaa na kuzitamani hizo mali za watu. Mwishowe ukaja kuangukia pua. Yaani ukakamatwa, ukapigwa, ukachomwa moto kwa sababu ya tamaa ya kidhembe. Lakini endapo ukiamua kutumia uwezo wako wa akili pamoja na nguvu zako, kijana, kuyafanikisha maisha yako ni kitu ambacho ni simple sana. Ni kitu ambacho ni vyepesi sana. Vyepesi mno. Kama jinsi unavyoona, mmea umetulia vizuri. Kwa hiyo kijana, rudi shambani kumenoga. Yaani wewe ambaye ulikimbilia mjini ukihisi kwamba labda mjini ni sehemu ambayo ni rahisi kutafutia mali, ukaona kwamba kuwa kijijini na mashambani hapafai. Lakini mwisho wa siku umeingia huko mjini na mambo hayajaenda kama jinsi ulivyokuwa unafikiria, na ulipo haujui uanzie wapi uishie wapi. Hebu chukua muda wa kujifunza, ikirudi shambani.
rudi kijijini. Shambani pananoga, shambani panalipa kama hivi ambavyo unavyoona. Shambani panalipa kwa kiasi kikubwa mno. Shambani pana faida zake ni kubwa mno. Faida zake ni kubwa kama jinsi ambavyo unavyoona. Faida zake sio ndogo. Mpenzi mtazamaji na mjasiriamali mwenzangu. Kwa hiyo rudi shambani ukalime, rudi shambani ukapambane. Mwisho wa siku utafanikiwa tu. Mafanikio yapo tu. Utakapokuwa umelima zao lako, Mungu akakujalia kuwa umevuna. Hata kama ulikuwa umeplan kuwa mfanyabiashara, hata kama ulikuwa umeplan kutengeneza kitu fulani hivi kwenye maisha yako, utafanikiwa kukitengeneza, utafanikiwa kukifanya. Kwa sababu umejipatia kipato ambacho kinachowezesha kufanya hicho kitu ambacho unachokifikiria kwenye akili yako. Kuna baadhi ya watu wengine wameshindwa kuendelea na masomo. Wameshindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya umaskini. Familia zao hazina uwezo wa kuwasomesha kwenye shule ambazo wamependekezwa kwenda kusoma. Kwa hiyo wapo tu nyumbani wanashindwa waanzie wapi. Sikiliza, pa kuanzia papo. Hebu anzia hapa. Anzia kwenye kuanzisha kilimo cha zao kama hili la nyanya. Unaweza kaandaa hata tuta zako hata 15, ukaanzia hata tuta 10, zinatosha kabisa kwa ajili ya kuanza kutafutia mtaji. Tuta 10 zinatosha kabisa. Ukaangalia wakati sahihi wa kuweza kulizilima hizo tuta 10, unaziboresha vizuri kama jinsi ambavyo inavyotakiwa, unahudumia vizuri mmea. Mwisho wa siku Mungu akija kukujalia ukavuna, matokeo mazuri na bora unaweza kuyapata. Na mwisho wa siku hicho kiasi kidogo kikakusaidia kwa ajili ya kuweza kutengeneza kitu kingine kikubwa zaidi. Mwisho wa siku hicho kiasi kikubwa zaidi kikakufanikisha kuweza kutengeneza au kuendelea na hatua nyingine ambayo uliyokuwa unahitaji, kama ya masomo, kama ya kuanzisha biashara, uwekezaji wa kitu fulani au ufunguaji wa ofisi fulani ambayo unayohitaji kuifungua kwenye maisha yako. Maana kijana ukikaa kizembe kwenye maisha ya sasa hivi, kwenye ulimwengu ambao tunaoishi, kila siku utaendelea kuwalaumu watu. Utaendelea kuwaona watu ni wachawi. Utaendelea kuwaona watu wana roho mbaya, hawataki kusaidia. Utaendelea kuwaona watu hawana maana. Kumbe hao watu wana maana sana. Tena maana yao ni kubwa tu, lakini wewe ndo hauna maana kwa sababu hujajitambua na bado hujaelewa, na bado akili yako ina ugumu wa kuelewa, kujua na kugundua kila ambacho unachopaswa kukifanya au wewe unachopaswa kukifanya ili kiweze kuwa msaada kwenye maisha yako. Angalia kijana, vitu kama hivi unaweza kuvifanya hata wewe. Vitu kama hivi una uwezo mkubwa pia na wewe wa kuvizalisha. Vitu kama hivi hata kwako vinawezekana. Kwa hiyo kama kwako vile vile kinawezekana, hebu amua kufanya. Amua kutenda. Ukishakuwa umeamua kufanya, ndipo utaanza kuelewa kwa nini haya ambayo nayo yasema na yaeleza kwako. Chukua muda wa kujifunza, chukua muda wa kuamua kufanya. Kwa kutekeleza au kwa kuamua kufanya hayo, utajikuta umepata mafanikio makubwa kwenye maisha yako, na utaondokana na swala zima la kuwa katika wakati mgumu na hali ngumu ya maisha. Utaondokana na hali nzima ya kuwa ni mtu mwenye lawama na kuwalalamikia ndugu zako au watu wengine, kuwalalamikia kuwa hawana msaada kwako kwenye maisha yako. Kwa hiyo chukua huo muda
wa kufanya, chukua huo muda wa kutenda ili kwenye maisha yako uweze kufanikiwa. Maana mafanikio huwa hayaji kizembe. Mafanikio huwa hayaji ukiwa umekaa. Wala hakuna mtu yoyote ambaye ashawahi kupata mafanikio akiwa amekaa. Hakuna mtu yoyote ambaye ameshawahi kupata mafanikio akiwa ametulia tu, amekaa. Au hayupo ambaye ashawahi kufanikiwa kwa kuja mafanikio tu kushuka kutoka eza mbinguni yakaja mpaka kwake, hayo mafanikio akayapata. Hapana. Huyo mtu aliamua aliamua kupambana. Huyo mtu aliamua kufanya. Na katika kupambana, katika kuamua kutenda, katika kuamua kufanya, huyo mtu akafanikiwa na maisha siku akawa na maisha kama hayo ambayo alionayo. Kwa hiyo kijana mwenzangu, lazima akili yako iishi kwa kulielewa hili ambalo ninalolisema. Ile ambalo ninalolisema, kwa maana ni muhimu sana. Kwa sababu hiki ni kitu ambacho ni bora sana. Hiki ni kitu ambacho kina faida kubwa sana kwenye maisha yako. Hiki ni kitu ambacho kwenye maisha yako kinaweza kikakuondoa katika hali nzima ya kuwa maskini na omba katika maisha yako. Kwenye maisha yako utajikuta umepata mafanikio yale ambayo uliokuwa unayahitaji. Na mwisho wa siku unaweza ukayaona maisha kumbe ni rahisi. Maisha kumbe hayana kazi. Maisha kumbe ni mepesi. Lakini endapo ukiamua kufanya mchezo, umaskini unakusubiri. Umaskini unakungoja. Umaskini unakuwinda kila siku. Umaskini utakutafuna. Mwisho wa siku utakufa ukiwa fukara. Utakufa hauna chochote. Mwisho wa siku hata watoto wako ukaja kufa bila kuacha chochote cha watoto wako kurithi. Kwa sababu uliyatumia maisha yako kidhembe, ukautumia ujana wako kidhembe, na mwisho wa siku uzee wako ukawa ni uzee usiokuwa na faida na maana yoyote. Mwisho wa siku ukawa sio mtu ambaye uheshimiwi. Ukawa ni mtu ambaye hupati heshima hata katika mikutano. Maana sasa hivi hata kwenye mkutano mtu ambaye aliye na uwezo wa kusimama ni yule ambaye anaonekana kuwa katika jamii ana kipato, ana mali, ana uwezo mkubwa. Katika jamii ambayo inayomzunguka ana mali za kutosha. Huyo mtu ndiye ambaye huwa anapata uwezo mkubwa kuweza kupewa nafasi ya kusimama na kuzungumza kitu. Lakini wewe mwenzangu na mimi, wewe ambaye ni mpinga mbwa, wewe ambaye ni unga mwana, sio rahisi kuweza kupewa nafasi kwenye jamii inayokuzunguka. Sio rahisi kupewa nafasi mbele za watu hata kuzungumzia kitu fulani, hata kama hicho ambacho ulichokuwa unataka kukizungumza kina faida na kina maana katika jamii. Sio rahisi mtu kuweza kukuelewa kwa sababu ya vile ambavyo ulivyo na kipato kidogo, ambavyo hauna mali. Lazima tu usiweze kuchukuliwa na wala usiweze kupewa nafasi ya kuweza kuzungumza au kuongea chochote mbele za watu wenye nazo. Na siku zote ukiwa na kipato, ukiwa na akili pana ya utafutaji, hata wale ambao waliokuwa wanakuona kuwa hauna hadhi ya kukaa nao, mwisho siku moja utakuja kula nao meza moja. Utaketi nao, utaongea nao, mtabadilishana mawazo, kwa sababu wanakuona kuwa wao na wewe ni akili moja. Yani wao na wewe
ni gurudumu moja. Yaani wao na wewe ni gari moja nalo linaloelekea sehemu fulani. Yaani wewe na wao ni safari moja. Kama mmepanda chombo, basi ni gari moshi moja. Kwa hiyo lazima watakuona kwamba wewe kiwango chako kinaendana na kiwango chao. Hata hivyo utakuwa na wakati mgumu, utakuwa na wakati ambao ni mgumu kwenye maisha kuweza kutafakari na kuelewa vile ambavyo unavyopaswa kuweza kuwa. Kwa hiyo na unapaswa utambue kwamba siku zote mtu ambaye anayefanikiwa ni yule ambaye akili yake sio nyepesi kukata tamaa. Ni yule mwenye akili ambayo inaamini kwenye kile ambacho anachokifanya. Ni yule ambaye anaamini kwenye uwezo wake aliopewa na Mungu, bila kutegemea uwezo au nguvu kutoka kwa mtu yoyote. Huyo mtu ndiye huwa anafanikiwa kwenye maisha. Na wakati mwingine unapotaka kufanya kitu, usipende sana kuuliza watu kwamba unataka, yani usitake sana ushauri wa watu unapotaka kufanya kitu. Kwa sababu asilimia kubwa ya watu, sio kila mtu anaweza kukuambia kile kilicho bora. Sio kila mtu anaweza kukuambia kitu ambacho ni sahihi. Sio kila mtu. Asilimia kubwa ya watu wengi sasa hivi hawataki mtu mwingine aweze kufanikiwa. Wanataka mtu fulani hivi wamuone akiwa kwenye mazingira na hali fulani hivi ya hadhi ya chini kwenye maisha yake. Kwa hiyo sio rahisi kukupa kila ambacho kilicho bora cha kusaidia wewe kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima wewe kijana uamue kujitambua na kujielewa na kuelewa kwamba wewe ni nini ambacho unachokihitaji kwenye maisha yako. Lazima uamue kuelewa kwamba ni nini ambacho unakipenda kwenye maisha yako. Hicho ambacho unachokihitaji na kukipenda, amue kukifanya. Na siku zote penda kuongeza kitu kipya kulingana na kila ambacho unachokipenda. Kwa sababu sio kila muda na wakati unachokipenda kinaweza kikaendana na muda na wakati ambao uliopo. Kwa hiyo kama unapenda kitu fulani, jaribu kuongeza maarifa mapya kulingana na kile unachokipenda. Hata kama kikiwa ni cha zamani, uwe na uwezo wa kukifanya kiwe cha kisasa. Uwe na uwezo wa kukifanya kiwe katika ubora unaoendana na wakati. Ukiwa na uwezo huo, uwezekano wa kutoboa, wa kufanikiwa mapema upo. Na Mungu atakufanikisha na wewe utafanikiwa. Kwa hiyo kijana mwenzangu, lazima uamue kuzingatia hayo. Lazima uamue kufanya hivyo ambavyo ninavyokueleza, ili kwenye maisha yako uweze kufanikiwa na maisha yako yaweze kuwa bora na yenye mafanikio. Ukimwona mtu yoyote ambaye aliyefanikiwa, ujue aliamua kupambana, ujue aliamua kuwafu, ujue aliwekeza muda wake mwingi katika kufanya mpaka akapata hayo mafanikio ambayo alionayo. Kwa hiyo wewe kijana, amua kutumia akili yako, muda wako wa kutosha kwa ajili ya kuweza kuyafanikisha maisha yako. Kwanza unatakiwa kuchukia hali ambayo ulionayo. Ukianza kuichukia hali ulionayo, lazima akili yako itaanza kutafuta namna ya kujiondoa kwenye hiyo hali ngumu ambayo unayoipitia sasa. Kwa hiyo ukiwa na akili ya hivyo, alafu kujua jinsi ya kuweza kuchanganua na kuanza kufanya, mafanikio yapo kijana. Mafanikio yapo mjasiriamali mwenzangu. Mafanikio yapo kwa ajili yako wewe ambaye unayependa mafanikio. Wewe ambaye unayehitaji kufanikiwa. Mafanikio yapo kwa ajili yako. Mafanikio yapo kwa ajili yako mjasiriamali. Kwa hiyo lazima uamue kufanya, na ndipo
kwenye maisha yako utafanikiwa.